Nimepigiwa simu udingo amepata ajali mbaya sana yuko hospitali. Hali mahututi. Na wania huko lakini tafadhali usiniachie wanangu peke yao. Miaka 10 imepita tangu lea atoweke. Kama kweli angelikuwa yuko hai, si angelikuwa shajitokeza. Niki Twitter upo, niki Facebook upo, niki WhatsApp upo. Wacha kunichunguza mtoto, nipende tu. Baba. Hakuna mdudu yote alikuingia ndani ya macho. Ulikuwa wapi?